Leo tarehe 28 ya mwezi wa 7 mwaka 2026, kesi ya uhujumu uchumi namba 4521 ya mwaka 2026 imeitwa katika Mahakama Kuu ya Tanzania divisheni ya rushwa na uhujumu uchumi mbele ya Mheshimiwa Jaji Dr. Ndumbaro. Kesi hiyo inahusu Jamhuri dhidi ya Wendy William Ishengoma na wenzake watatu. Na itakumbuka kwamba Wendy William Ishengoma na wenzake watatu wanashtakiwa kwa makosa mbalimbali ya uhujumu uchumi, ikiwemo kosa la kutakatisha fedha kiasi cha shilingi bilioni 5. Na leo ni mwendelezo wa kile ambacho kilikwisha kufanyika jana tarehe 27 ya mwezi wa 7 mwaka 2026, ambapo Jamhuri ilikuwa imeleta shahidi wake wa kwanza ambaye ni mrakibu msaidizi wa polisi anaitwa Democracy Suleiman, na aliulizwa jana maswali ya msingi kwa maana ya examination in chief, na leo wamemalizana naye, na upande wa utetezi ukiongozwa na mimi wakili Peter Madeleka nikisaidiana na wakili Godfrey Dedan tulipewa nafasi ya kuuliza maswali ya dodoso. Na kama ambavyo nilisema jana kwamba Jamhuri wamefanya jambo la msingi sana kwa kumleta shahidi huyu wao wa kwanza, kwa sababu yeye licha tu ya kwamba ni mpelelezi, lakini ndio aliyekuwa mkamataji, ndio aliyekuwa mtunza vielelezo, na ndio alikuwa msafirisha vielelezo, na majukumu yote kayafanya yeye kwa mujibu wa sheria ambayo alishindwa kuitaja mahakamani kwa maana ya kifungu chochote. Sasa leo tumemuuliza maswali mbalimbali ya dodoso, ikiwemo namna ambavyo aliweza kuvikusanya vielelezo kutoka eneo la tukio kwenye kampuni ya Atlantic Microcredit Finance Limited na kuvipeleka kwenye ofisi za makao makuu ya upelelezi. Tumemuuliza kwamba baada ya kufika pale alimkabidhi nani, akasema alijikabidhi yeye mwenyewe. Alijikabidhi kwa kutumia nyaraka gani, akasema hakuna nyaraka yoyote. Lakini baadaye tukamuuliza kwamba fedha kiasi cha shilingi milioni 44 na laki moja ambazo zilitolewa jana kama kielelezo na zikapokelewa mahakamani, lakini na vielelezo vingine ikiwepo fomu ambazo wawekezaji kwenye kampuni ya Atlantic Microcredit Finance walikuwa wanawekeza fedha zao, zile fomu vile vitabu aliviweka wapi baada ya kuvikamata na kuvitaifisha. Akasema yeye ndo alikuwa anavitunza, lakini baada ya kuvitunza alienda kumkabidhi DPP hizo hela milioni 44 na laki moja. Tulipomuuliza alimkabidhi DPP hivyo vielelezo kutumia sheria gani, alisema ajui sheria, lakini yeye alimkabidhi DPP na kama kuna lolote asilaumiwe, yeye alimkabidhi DPP. Na tulipomuuliza kwamba ni nani aliyevileta sasa vile vielelezo jana hapa mahakamani, alisema kwamba ni DPP ndio aliyevileta. Na tulipomuuliza kwa ufahamu wake yeye anadhani ni nani kisheria ambaye ndio anapaswa kuleta vielelezo mahakamani, akasema ni askari polisi ambaye ni mtunza vielelezo na sio DPP. Kwa hiyo tukamuuliza kwamba kama anadhani ni sahihi kwa DPP kuvileta vielelezo mahakamani wakati yeye sio shahidi, akasema yeye hilo alijui, ilimradi ifahamike tu kwamba vielelezo vile alivileta mahakamani ni DPP. Lakini kikubwa zaidi ambacho umma unapaswa kufahamu, mshtakiwa namba 1 Wendy William Ishengoma, yeye amesema haogopi utaratibu utakaotumiwa na DPP kuleta nolle prosequi kwenye hatua yoyote ile ya kesi, kwa sababu anajua yeye ni mtu ambaye yuko tayari kukabiliana na hii kesi na sheria anazijua, na atahakikisha anatumia sheria hizo kuishawishi mahakama iweze kumuona hana hatia. Kwa hiyo Wendy amesema yeye haogopi nolle prosequi, hata ikija kesho haogopi. Kwa hiyo kimsingi hayo ndio yamejiri leo, na kesi inaahirishwa mpaka siku ya tarehe 4 mwezi wa 8 mwaka 2026 kupisha zoezi la kuhama, kwa sababu mahakama hii kuu ya Tanzania divisheni ya rushwa na uhujumu uchumi iko katika majengo ya shule ya sheria Tanzania, The Law School of Tanzania. Sasa inahamia kwenye majengo ya ilikuwa taasisi ya elimu Tanzania Education Authority ambayo yako Mikocheni. Kwa hiyo kwa sababu ya zoezi hilo linahitaji muda, mahakama imeona ni vema ihamishe shughuli za mahakama hapa na kuzipeleka huko, na zoezi hilo litakamilika siku ya Jumanne ambako tutakutana saa 3 asubuhi kuweza kuendelea na maswali ya mwisho ya kumrekebisha shahidi huyu wa Jamhuri kama kuna mahala atakuwa wanaona hakufanya vizuri na wanayo nafasi kwa mujibu wa sheria.